Weh. Amorio. Amorio. Umetokea? Au siki nimekusaka. Ujaka nyango na gari ya kondom. My lord. Bwana ni stage. Alo. Alafu. Alafu Morio. Aha. Uko na simu? Uko na simu? Niko na simu. Oh, niko nataka nipige mjango mwingine hapo. Aha. Niletee gwede. Sita kama. Tebu ile leta niweke. Hapana. Au sio? Lakini au siki Morio. Ati namuita naitanga demu yangu mama anafurahia. Ajui kumbe mama kwa kikamba ni kondo. Asimpeleke kamba jinyonge. Au sio? Lakini Morio, usikimia za taka uko na demu mkarao. Demu karao. Bali kesi kwa enyewe uko na content. Bana jo. Oski, sunijenge simu yako nipigie jamaa tuletee gwede. Ulikotaka simu? Yeah. Umekuja na story mingi hadi nilikuwa nimeacha simu hapa hivi. Au sio? Nika basi gwede ikamu. Sufanye hivi? Aha. Wacha nikamu.